Injili ya wokovu hutunza heshima ya nyumba ya Mungu. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki. Watu wakasema, ni nani huyu? Mkutano wakasema, huyu ni yule nabii. Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Yesu akaingia ndani ya hekalu. Akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili pesa na viti vyao walivyokuwa wakiuza njiwa. Sawa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Na vipofu na viwete. Angalia, baada ya hapo vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni. Kule hekaluni walipokuwa wanauza karanga, akawaponya. Kule hekaluni walipokuwa wanauza njiwa. Sasa kuna mambo kama matano hapa ambayo nataka tuyaone haraka. Yerusalemu ni mji uliokuwa umetengwa. Yerusalemu ni mahali ambapo tangu nyakati za kina Ibrahimu, mlima Moria walipotoa sadaka, na maeneo mengi matakatifu ya katika mji wa Yerusalemu. Nimefika hapo kama mara 3. Ni maeneo yaliyotengwa matakatifu. Yesu anaingia Yerusalemu. Maana yake ni nini? Yerusalemu kama ilivyokuwa mji mtakatifu is a symbolic of the church right now. Yerusalemu mji mtakatifu, lakini tayari ulikuwa umeshanajisika. Yerusalemu mji mtakatifu, lakini tayari katikati ya hekalu, mahali ambapo ni mji mtakatifu na hekalu la Mungu lipo kwenye mji huo, lakini tayari ulishanajisika. Yesu aliingia Yerusalemu. Hii ni tafsiri ya wazi ya kwamba Yesu alilijia kanisa. Biblia inasema nikaona Yerusalemu mpya. Wako watu ambao wamezarau wokovu kwa sababu waliona baadhi ya vitu ndani ya kanisa, na hii ni kwa sababu injili ya wokovu ilizarauliwa ndani ya kanisa. Jambo la kwanza naomba ushike, Yesu aliingia Yerusalemu. Sifa ya Yerusalemu ni nini? Ni mji mtakatifu, ni mji uliotengwa, ni mji uliokuwa umesimamishwa tayari. Mbingu inatambua Yerusalemu. Pale Yerusalemu ndio kuna ukuta wa Suleimani, mahali mataifa yanaenda yanapiga magoti yanamuita Mungu. Yerusalemu ina agano na Mungu tangu nyakati za kina Ibrahimu, lakini kwa mara ya kwanza Yesu anaiendea Yerusalemu. Maandiko yanatuonyesha katikati ya Yerusalemu kulikuwa na unajisi. Yesu akilijia kanisa sasa, atakuta nini katikati ya kanisa? Yesu akilifata kanisa lake, akiangalia kanisa lake, atakuta nini? Ajabu ni kwamba watu wa Yerusalemu hawakumjua Yesu. Si tunaona maandiko yanasema wakastaajabu, wanaulizana huyu ni nani? Ameijia Yerusalemu, mji mtakatifu wa baba yake, lakini alipofika, maandiko yanasema wakastaajabu, wakashangaa, wakaanza kujiuliza maswali, huyu ni nani? Na maandiko yanatuonyesha kitu cha ajabu sana. Hakuna aliyepatia hata mmoja. Wakasema ni yule nabii wa Galilaya. Hawakumtambua kama mwana wa Mungu. Kuna kitu kilikuwa kimemisi katikati yao. Kuna jambo lilikuwa limemisi katikati yao. Kuna namna, kuna kitu kilikuwa kimechipuza katikati yao, katika kiwango ambacho hawawezi tena kutambua ni nani aliyewajilia. Nina uhakika, na hii naomba nikuambie wazi, kuna namna Yesu akianza kujifunua kwa kanisa katika hizi nyakati za mwisho, wengi hawatamjua kama ni yeye, kwa sababu watu wengi wameshaiacha njia ya Bwana. Watu wengi wameshatengwa na Bwana.
Kama nilivyosema, wengi wao wanahudumu mezani kwa Bwana, lakini hawamhudumu Bwana mwenyewe. So when the Father will reveal himself, wakati Bwana atajifunua kwao, huwa na uhakika hawa wataanza kujiuliza, huyu ni nani? Watu ya Yerusalemu wakaanza kujiuliza maswali, wanasema huyu ni nani? Na hakuna hata mmoja aliyekuwa na ufunuo. Wengi wanajibu wanasema, huyo ni ni yule nabii wa Galilaya. Hawana ufunuo juu ya Yesu ni nani. Hii ni ajabu kubwa sana. Mwenye kanisa amelijia kanisa lake, na watu walio ndani ya kanisa lake hawamjui ni nani. Mwenye mji ameujia mji wake, na walio ndani ya mji hawamjui ni nani. Wana ufunuo mwingine. Hawamuoni kama Mwokozi, wanamuona kama nabii aliyekuja na atakayepita kama walivyopita wengine. Mwenye kazi amejia kazi yake, na wafanyakazi hawamjui mwenye kazi. Jambo la tatu, mapinduzi ndani ya hekalu. Tunamuona Yesu anaanza kupindua. Anapindua meza walizokuwa wanafanya nazo biashara. Na hizi ndizo nyakati ulizofika. Ni tafsiri ya kiroho katika nafasi na nyakati ulizonazo sasa. Yesu ameamua aingie ndani ya kanisa tena, na yuko tayari kupindua kila meza ambayo imeingizwa ikaligeuza kanisa la Mungu likawa kitu kingine nje ya yale ambayo Bwana amekusudia. Kama unaelewa sema amina. Haya ni mapinduzi yanayotafsiri pia kwenye ulimwengu wa roho. Katika hizi nyakati za mwisho hatageuza mioyo ya watu, hatapindua mioyo ya watu. Watu wataanza kumtaka Mungu, watu wataanza kumtafuta Mungu, watu wataanza kusikia kiu ya kumfuata Mungu. Maana Bwana ameliingilia kanisa lake, maana Bwana amewajilia watu wake. Ghafla watu wanaanza kupewa msukumo. Hawatafungwa na dini tena, hawatafungwa na mapokeo tena, hawatafungwa na heshima za kanisani tena. Ni watu Yesu atawajia mwenyewe, alafu anaanza kupindua mioyoni mwao. Yesu anasema jambo la 4, hekalu lilitengenezwa kuwa nyumba ya sala na makimbilio, lakini limegeuzwa kuwa pango la wanyang'anyi. Hajasema nyumba, anasema pango la wanyang'anyi. Hii ni tafsiri ya kanisa. Bwana anapolijia kanisa lake katika hizi nyakati za mwisho, uwe na uhakika hatageuza pale palipoonekana kuwa pango la wanyang'anyi, patarudi na kuwa heshima na hekalu la Bwana tena. Nyumba yangu imegeuzwa kuwa pango la wanyang'anyi. Na ndio maana watu wanaombewa kwa pesa, pango la wanyang'anyi. Ndio maana watu wanabakwa ndani ya makanisa, pango la unyang'anyi. Ndio maana watu wanatapeliwa, pango la unyang'anyi. Wakati Yesu anasema na mimi kwa habari ya somo hili, ameniambia hivi: kama ambavyo aliingia Yerusalemu akapindua meza, ndivyo ambavyo ataingia hata maeneo ambayo hayajategemewa. Atapindua hizo meza, na atakapopindua hizo meza, yale yaliyokuwa yanaonekana mapango ya wanyang'anyi yataonekana hekalu la Bwana, na mataifa yatanyenyekea, na mataifa yatakimbilia katika jina la Yesu aliye hai. Ukishaona kanisa linaanza kuzungumza kwa habari ya toba, ondoleo la dhambi, na watu wengi wakaanza kurudi kwa Mungu kwa machozi na kwa toba, uwe na uhakika Mungu amelijilia kanisa hilo, amelijeuza kutoka katika kuwa pango la wanyang'anyi, amelifikisha kuwa kwenye kiwango cha hekalu takatifu. Sema amina kama unanielewa. Ukiuziwa mafuta utaenda, lakini tukikuita kwenye injili hapa, hauna mpango huo. Umefungwa kwenye pango la wanyang'anyi. Lakini saa imefika, mwana wa Adamu hakuja kuhukumu ulimwengu, bali alikuja kuhesabia haki. Atakachofanya ni nini? Ataingia na kugeuza mapango, na hayo mapango yatakuwa mahekalu, na watu watamwabudu Mungu aliye hai, aliye mtakatifu wa Israeli. Sema amina wewe. Amen. Ukiona wagonjwa waombewi mpaka walipe,
pango la wanyang'anyi. Ukiona hawatabiriwi mpaka watoe pesa, pango la wanyang'anyi. Ukiona hawasaidiwi mpaka walipe, pango la wanyang'anyi. Lakini katika hizi nyakati Yesu amekuja na ameamua kujifunua, na anasema ninaenda kupindua meza, na yale mapango ya wanyang'anyi yatarejeshewa heshima ya hekalu, yatarejeshewa heshima ya kanisa. Na hapa naomba niseme wazi, Mungu sio askofu. Yamkini maaskofu wameshachoka na wametenga, lakini Mungu anapoamua kuingia kazini, anajionyesha ni mwanaume. Aliingia pale Yerusalemu kwa siku moja akapindua meza. Ninaona Bwana akipindua meza kwenye taifa la Tanzania. Yesu anarudisha miujiza hekaluni. Jaribu kuangalia ule mstari wa mwisho uliousoma. Anasema na viwete na vipofu wakamjia akawaponya hekaluni. Nachotaka ujiulize, hawa viwete na hawa vipofu, nini kiliwazuia wasiende kabla? Maana yake lengo la kujeuzwa kwao, lengo la kanisa lao, lengo la hekalu lao lilikuwa limebadilishwa katika kiwango ambacho pesa ilitiwa maanani ndani ya hekalu kuliko maisha ya watu. Mali na utajiri vilitiwa maanani ndani ya kanisa kuliko roho za watu, katika kiwango ambacho viwete, vipofu hawakuona sababu ya kwenda tena hekaluni. Ninaongea nikiwa Simiyu leo tarehe 1 mwezi wa 11 2024. Hakika ninawaambia kuna kitu Mungu anaenda kufanya, na kila atakayesikia masikio yake yatamwasha. Maana Bwana amelijia kanisa, anaenda kupindua meza, na anaenda kurudisha heshima ya hekalu, anaenda kurudisha heshima ya kanisa. Na watu wengi wataona sababu ya kukimbilia makanisani. Hawatakimbilia kwa waganga wa kienyeji, hawatakimbilia kwa wasoma nyota na wanajimu, hawatakimbilia kwa mapepo na majina mahisiri, hawatakimbilia kwa wasoma ramli wala wafanyao chochote, wafanyao tabano au wafanyao ramli. Wataenda kwa Bwana, maana Bwana atakuwa na majibu juu ya maisha yao. Nataka udake hii injili ya wokovu ikikosekana, watu wa Mungu hawaachi kuwa wanyang'anyi. Usisahau hiyo. Ukisikia waimbaji mpaka waje kuimba hapa walipwe, wanyang'anyi. Ukisikia wahubiri mpaka waje wahubiri hapa lazima walipwe, wanyang'anyi. Injili ya wokovu ikikosekana, ghafla watu wanaanza kuwa wanyang'anyi. Hawahurumii tena roho za watu, hawasikii tena uchungu wa roho za watu, wanaanza kuishi maisha ya nyang'anyi. Injili ya wokovu ikikosekana, kanisa aliachi kuwa pango la wanyang'anyi. Oh my God. Kila mtu atakuja kujificha huko. Mafisadi watajificha huko, wataiba hela za serikali, watawapa wachungaji wao, maana hakuna injili ya wokovu. Makahaba watajificha huko, na ndio watakao kuwa wanaimba. Kanisa likiacha injili ya wokovu litajeuka na kuwa pango la wanyang'anyi. Matapeli watakuwa ndani ya kanisa, watu wabaya wasio na heshima, heri watu wa duniani kuliko wao. Limegeuka kuwa pango la wanyang'anyi. Unajua maana ya pango ni nini? Yesu alipokuwa anatumia neno pango, hakutumia nyumba, alitumia pango. Pango manake ni mahali pa maficho. Daudi alienda kajificha kwenye mapango. Alipokuwa anatumia pango, alikuwa na mindset ile ile ya Daudi, mahali pa kujificha. Waizi watajificha huko, waongo watajificha huko, makahaba watajificha huko, watu wote wasioenenda sawasawa na Mungu watajificha huko. Kwa nini? Kwa sababu injili ya wokovu imeondolewa. Oh my God. Lazima watu wote wakubali, lazima wakubali kurudi katika injili ya wokovu. Hii ndio injili Mungu anayoitaka isikike. Na ni neema iliyoje watu wa Simiyu na wale mnaonifuatilia sehemu mbalimbali. Yesu anaachia ujumbe huu kutoka kwenye ardhi yenu. Maana yake Mungu anataka katika mji wa Simiyu akajitwalia utukufu, akajiinulie watu,
akajitukuze. Unanifuatilia sehemu yoyote ndani na nje ya Tanzania, kumbuka nimesema ya kwamba injili ya wokovu ikikosekana, Wakristo lazima wao wanyang'anyi. Injili ya Kristo ikikosekana, kanisa lazima liwe pango la wanyang'anyi. Watu lazima watajificha huko.